Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao Mungu kotini mnataka kusimamisha hii kazi. Please. Tafadhali, kuweni na utu. Kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi. Na mimi ni wakili wao. Na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini. Ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hakuna. Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yeyote kotini. Badala ya kuungana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini. Kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Mko na pesa ya kuhongana kotini? Sasa wasikie. Mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya. Mimi ndio wakili wao. Na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira. Whatever it takes. Sijui kama tunaelewana jameni. Hii Kenya imekwama siku mingi. Kwa sababu hakuna watu wako tayari kuamua vile Kenya itasonga mbele. Mimi nimesema mimi niko tayari. Nitaamua hii Kenya mpaka ikuamuliwe iende mbele. Tunaelewana? Mnasema tuende mbele ama mnataka tukwame dunia hii? Si ndio? Hii kidiwa simehangaika miaka nyingi. Mbona wao hawakuja kujenga hii program ya housing? Tulikuwa na hii program ya housing 2017. Lakini badala ya kusongesha hii program ya housing mbele, wakakuja wakatuletea rege, wakatuletea BBI. Sasa hii program ikasambaratika, ati wanataka kuturudisha pale tena ati kwa maandamano.